Mamia ya wanafunzi kila mwaka ulazimika kutoka chuo kikuu kutokana na changamoto za karo. Huntington Mugeni ni mmoja wa wanafunzi hawa ambaye alikuwa anasoma shahada ya kwanza ya sayansi katika kemia katika chuo kikuu cha Makerere. Mugeni alilazimika kutoka shule katika mwaka wake wa mwisho akiwa na mihula miwili tu kumaliza elimu yake. So nilikuwa pale nilikuwa nasoma. So my question yangu nikiwa nikisoma pale ilikuwa kufanya kwa hospitalini. Juu course nilikuwa nafanya nile yenye naweza kufanya kwa clinic, hospitali, kama laboratory technician. Huntington sasa anajishughulisha na kibanda hiki cha chapati ambapo ameajiriwa kujikimu kimaisha. So asikuwa na namna yoyote, na kwa hivyo ikabidi ni drop out kwa shule. Nilivyo drop out nikaanza kupata ya kuona tu vile naweza fanya nini kukua kama mtu. Ndio nikaanzia hapo kufanya business ya kufanya chapati, kuweza kuona vile naweza kuishi. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 26 ndiye aliyefanikiwa pekee katika familia yake kufika chuo kikuu, huku wazazi wake wakiwa na matumaini makubwa sana kwake. Ndoto ambayo sasa iko katika hali ya sintofahamu, ndoto ambayo labda mtu angeita ndoto iliyovunjika. Kwetu mwenye alikuwa amesoma kufika mali mefika university, juu wengine hao wenye nafata, moja alibalini, haa kufika mbali alini, alisoma paka primary 7, mwingine akasoma paka second senior 2, akawachia hapo. Na mimi nikajikaza, nikasoma na bidiju, nilikuwa najua, nataka nikuwe daktari, nataka nikuwe hivi, nikasoma, nikawacha na vitu ya nyuma, nikasoma, nikafika bana. Na wazazi wangu ambao pia walikuwa wanaona watafaidika kabisa wakiona mimi nimeshasoma na nimefika mbali. Fika time hata mama yangu saa nyingine sio rangi na yeye. Jua naona ni kama alifanya loss. Nilifika mbali, nimefika na si kupata nini nilikuwa nani. Na mimi pia saa nyingine ananipigia simu ananiambia, mimi namwambia tu be with hope, one time one day vitu itakuwa sawa. Kazi yake pia imekuja na changamoto si haba, huku baadhi ya wale aliosoma nao wakimkejeli mara kwa mara. Huntington sasa naomba msamaria mwema kumsaidia. Najua ukipata mtu mwenye ulisoma naye unamwona yeye ako vizuri, ako sema anafanya kazi mzuri, anaweza yake anafanya kazi, alijenga nyumba. Na mtu mwenye mlikaa naye kwa class moja, wewe uko pale kwa chapati, unachafukia pale, unapararia pale, usiwezi nikasikia poa. Na wengine unakuja wanakuruma nasema hii wangu nilikuwa. Hata ukiambia si hata anaweza kukusaidia. Wengine wao ni ile tu wanakuwa tu hapo juu. Wanajua kama wao wenyewe washafika penye wamefika na wewe uko chini. Chuo kikuu cha Makerere kimepitisha mpango wa ajira ya wanafunzi, ambapo wanafunzi wanaweza kufanya kazi katika chuo hicho na kusoma bure, kama vile msajili wa masomo wa chuo kikuu cha Makerere anavyosema. We should really provide incentives and enabling. Tunapaswa kuweka mazingira ezeshi na mazuri kwa wanafunzi ambao hawajiwezi, wanafunzi ambao wanatoka katika familia maskini. Sisi kama chuo tumeanzisha mpango wa ajira ya wanafunzi ambapo watafanya kazi chuoni badala ya kulipa karo. On occasional terms. Huntington ni mwakilishi tu wa mamia ya wanafunzi wanaolazimika kutoka chuoni kwa sababu ya changamoto za karo. Huntington Mugeni, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Makovu anayopitia kwa sasa baada ya kulazimika kutoka katika chuo kikuu na kuanzisha biashara hii ni ishara tosha kwamba wimbi la maisha likibadilika, lazima ubadilishe hatua zako, hatua ambayo ameichukulia kukabiliana na hali ngumu ya maisha. Sadam Mubali, BBC Habari, hapa katika eneo la Chikoni, Makerere.